Ningetaka regional manager sasa acha atoe hotuba ya kabla regional manager kutoa hotuba, ningemuita director wa MS. Hiyo ndio parastatio kubwa wa KDDA, hii maneno ya ma factories is doing a lot of work. Ningetaka na yeye asizungumuse kama mtoto ya Unyango, kucha na wewe vilevile utoe hotuba yako kidogo, ili na watu wakujue, wasipige matonda peke yake. Hata huyu tuna kwa kikao ile kubwa. Yes, Bwana Peter. Thank you so much. Asante sana. Waigure. Asante kabisa. Warangare ya waigure ki mudarakta kwanire. Naende ninta getarga ke kipato bisikeito. Akuwa nena waremi. Numu ndo someta vijasana. Kanda okoli jasi. Iwo na kia kwa ratuwa rekorengare ya. Kutoka KTDA fraternity ambayo imeandikwa na
Katie Dio Holding Association. Nitasoma kwa Kiingereza kama vile iliandikwa. KTDA Development Agency Holdings Limited. Condolence message from the KTDA Holdings Chairman, Mr. Peter T. Kanyango, the family, that is, friends of Mr. James Onyango Kifati. On behalf of the Board of Directors, Management, and staff of the KTDA Development Agency Holdings Limited, I wish to convey our sincere and heartfelt condolences to the family and friends of James Onyango Kifati upon his untimely demise on 22nd November 2020. Soon 11, representing Webo, Nemashe, and received beneficial tribute respectively. During his reign, he also initiated a number of projects that continue to touch the race of Webo tea farmers. He was committed. His contribution to the small charge will continue to be cherished. We wish to express our sincere condolences, Chairman, KTJ Development Agency Holding. Thank you very much, and God bless you. Thank you. Kuna wale ambao wametuma pole. Hawangeweza kufika hapa. Director mwenzangu vijana is ahead up somewhere. Is coming shortly. Engineer Peter Kimori, we could not make it this way, but he assisted us during this ceremony. Also, Engineer Milani. Wametuma pole yao. On to administration. I'll now give this opportunity to our senior chief to give to recognize other administrators very briefly. Senior. Ana Henry Mageto, senior chief Machoka Borobe, nyumbani hapa chini tu. Asante sana waombolezaji, vile mmetulia hivi, mzee alikuwa anatulia hivyo. Ni mzee ambaye alikuwa anapenda amani, anapenda watu. Hata maneno yake ilikuwa ya mpango polepole. Na kwa vitendo ilikuwa inaonekana. Kwa kifupi naweza sema ni mzee alikuwa wa ajabu na wa kipekee katika jamii yetu. Mzee alikuwa anasaidia watu wengi sana. Hakuwa na mpaka wakati anasaidia watu. Ni mzee ambaye hakuwa anakopesha mtu amini pesa, lakini anasaidia. Hata chakula hasa mahindi anaweza toa kwa gara lake, anasaidia mtu. Anaenda kukula. Mtu anakuwa mgonjwa, anachukua jukumu la kumpeleka hospitali na hata anamlipia pesa. Anatumia pesa. Ni mtu wa ajabu na sio rahisi kupatikana. Hapo wakati wake walikuwa wachache, lakini sasa sisi ni wengi. Mbona kila mmoja aisike mtu mwenzake mkono kidogo kidogo tuweze kusonga mbele. Hiyo ndio swali najiuliza. Mungu aliruhusu mzee akakaa miaka ambayo ameishi. Ameguza watu wengi, amesaidia wengi. Nao pia wamejisaidia na ameweza kusaidia wengine. Ameacha mfano wa kuigwa. Mbona tusiige yeye? Sio rahisi kufikia kiwango yake, lakini nataka kusema tuijaribu. Bila yeye, barabara mingi, upanzi wa chai, familia nyingi
asingekuwa vizuri. Lakini kwa kupitia ile moyo yake na vile Mungu alimbariki, aliweza kuuza watu wengi. Aliweza kuajiri watu wengi wakati alikuwa anafanya kazi katika serikali. Na watu wamewahi kujisaidia. Vile vile tuko na watu ambao wako kwa serikali saa hii na wako na uwezo wa kuajiri mtu ama kusaidia. Mbona kusaidia hata mmoja? Nataka kushukuru ndugu yangu Onderi Msweka. Umejaribu kuiga yeye. Ngawacha uwezi fika, lakini tuimizane tujaribu. Peter, umesikia jina mzuri ni ya maana sana. Huenda ikawa ni kwa sababu ya mzee ukapata kazi katika KTDA headquarters. Tafadhali, uendelee na hiyo moyo, wengine pia wapate nafasi kwingine. Tufumiliane sababu kuna ile familia ya Kakamega na kuna wengine kwingineko, lazima tuwapatie nafasi. Mzee sio mtoto tunaweza kuharakisha kuzika. Nataka tuende pole pole. MZS. MZA yeyote ambaye hako. Hakuna. Former MZS. Former MZS. Oh, karibu Wanonyanja. Shi. Juu ya huyu mzee kama uko na mkono Papa Erisenu what is good chole Ramu constituency Kisound. Wacha nilete rambirambi zangu kwa mzee, watoto wa mzee. Thank you. Ni kani 2022 ni ya Esther na mamu. Unyombe. Yama siri. Kriya tamko ino nyanja. Jigara ninka. Kuna kora ito koro yane. Kuna kwa maskani. Nyasao ito ole igoro. Aramboroko poko kwa yoku ya. Wokore mi. Aremi chi anki echi. E family ya aye. Aye agatebu ya. Aye seseni. Pake endere na barabubu ya. Biyamono inyangi yomu wa kebingi ya. Thank you. Biyamono. Retirees. Mumocha onge. Mwaka kanero lenge pato ni yabo Kakamega. Lakini. Hapa. Mzee tumejuana Kakamega. Amekuwa ndugu. Baba. Mshauri mkuu. Je. Wewe utafanya namna gani? Kwa mzee. Wengine watajiuliza majina yao. Na mzee atawa. Majina anaitwa Daniel Mkonobebo, nyumbani Machoge cha Chimahati, Moshi. Thank you. Amjambo nyote. Majina yangu ni Eric Ongera Nyamongo, tunajuana, tulikuwa tunaheshimiana na pole sana kwa familia yote. Asante. Asante sana. Mimi naitwa Pero Ogora kwetu ni Every month,
every third week of the month. Thank you. Special request. Naenda appreciation. So moyo mnto mondeli akimbia mono. Para ito ya kianda bantu lakini bono iga na bego iteka naende digo moga katura dere buya ya mono so on tekerda na sai tiga ba fanya. Thank you. Ya mono. Ntino getange nkorukwa. Kwa hiyo sana nilipoandikisi. Songi ambaye ni mjumbe wa Nyalipa Chache 10,000. Midui Mwigai, former AG, former Adon General, Elvi Shirini. Kana MCA Masige West, 5 times around. Kwa hiyo nare nga na meno kwa hiyo. School, class of Aiko, F. Miambiri, San Sana, Friends of Rugby, Frank 130,000, Matonda, Raya Miambiapa, El Tano. Marimbo, Tarakua, Wajumbe, Sikuisan, Sai, Tukonam Jumbe. When Tarakua, Father 22, Wajumbe, Wakuja. Jeremaica, ¿cómo va? Niko kwa function. Jeremaica. Naweza kuwakilisha class of 77. Wale ambao wata. Na nchi tigani nili
Eri, Asumbua Solero, Kurpore, de familia, yo hago Yango, familia Sidenima, Abanto, Baito, Babu, Baba, Navagan, Bons, Pivachire, Indante, Naga, Asenicho, Oyomoga, Yan, Anagelia, Narana, Paratamate, Mun, Yorang, Yuna, Yachi, Jurutinega, Konkuru, Josin, Yarera, Nate, Makarego, Indekeru, Jetiko, Yikeru, Kia, Kumachoke, Konkuru, Yikeru, Kia, Warabu, constituency, Asoma, Katata, Chiti. Jenuh mana buah-buah enga, kamu buaya. Jika juga nale tanya juga konhe, nale ru juta nale wika. Apa nama mintum pada kali, beberapa minta konhe. Jodoh naga nale, muka aku tidak nomor. Jodoh naga nale, Thomas Yoseri nale, Navan de Wansi, Bobole nale ta. I'm just saying, I'm not looking for a seat for Kumachoge or Kisi County. Mine is in Nyamira. I am diaspora from Kumachoge to Borabu. Thank you. Thank you for coming. Bariba koligi kero kyo bochumbe manyamura na mugote. Lakini tuenda haraka tukumbuke programu kwa ya na anturugu jikakamega. Waa ndi oreka na mzee sana. Waweze kutuendresha. Nuku randi nkorabu. So. Karibu. Kese bono na ayo ya. Abantu wa mintu ya muri mwezi tusalutia injili yetu yana yankuru kwa ondeli ontweka aga nonka na nyoje na abantu tu asomete komo by the way I came out of that primary school the one behind you made of iron sheets made of grass those days when we were there but I joined the Lenana community. Now, a story you mwaka ya kwani unabanta bangi. Nande na rodi mutandao abantu bari kire amangana mange kuhusu mwaka. I think if I start, mine will be longer. In 1971, I made a good mistake. Normally people make bad mistakes. But in 1971, I made a good mistake, which later brought me face to face with the late Mwaka Kunyango. I'll tell you why it was a good mistake. Before the mistake, Mwaka Kunyango got in current tegal, you opak mata area, Ekaranja in Jeraya Ringing. Navana Waketu Arenge, Bantuba Segari, Okog and Okana Kunyuata Wata. What I did, I remember it was a Toyota Crown. What I did in the Kunichu Maya Ringi Magega. Curious as I was, It's the only school in Tuseti, Korenda, Njokosoma from one. But I was told that the school fees was so high. Even to Kiaveten, Kelinga, Avantova Tanga in the Osio, Avarin Toyokora, Nabue Emira Yutu, Kanoreto Korea, Muraka late Safania Mugunde, Muraka engineer Onyango. You know, those people used to drive from Kisi to Nairobi. Now,
kereto ika segete nga ko yo nyango na bwata mangana make. He gave me advice at that time. I was not listening. Ona ne ko te nga tganga da ba go se ko ika na Nairobi ndore ne kororeka. I must agree. I was a village boy that time. When I reached Nairobi, the village in me took a lot of time to come out. Na ba wote. Mwaito mtu ku kwa village. Okay, ndee city mna Nairobi nga kie yo. It was very, very hard to adjust. Mamani, and Trufena, you remember the woman that I could get in the village at that time. I thank you very much because we joined as a family. Mwane kere tuwa nengo tuwa la outings. So kwa kenda isiko, sangini mwa kulia the late Mugunde, the late Onyango. From the village, now the village can remain behind and join in the way town. Now, the day I traveled to Nairobi, Twaikiro, Omuako Nyango, Akarusi Chivesa, Omuoku, he took out some money and he gave me. The school fees. This is very nice, Omuako Yongere school fees, because I didn't know what to do with the money. Later on, I learned that that was pocket money. My focus, my first pocket money in my life, he gave me money. I didn't use it for some time because now I'm going to go to school fees. That man was a special man. I can see the signal, the story named Tambe, but recently this year, I talked to that Mose on phone, and he gave me advice on what I wanted to know. Rarire, ngentunda aboli bali pare, kebali yeitu na kebali yageke, let's come together. Let's build this area. Nima yetenga bantumbara barule, magenche barule, wawachi barule, beyond. Bantumbara barule, outside the constituency. Let us put our hands together and build this community of ours. We know more. Liboridiane, as we libero. Let's build home. I'm doing that summary because I respect the chief. Maybe, as Okobori Jikura, we will come and talk to you. Okay, asante sana chief kwa kumaliza. Biamu. Thank you. Niamu. Ega ange nene kosege kirenge kenene asomwa kuli miaka mwenye tena kuponya abantu. We will wish abantu kuponya abantu. I don't know, Mheshimiwa was a very special person as area yega Mheshimiwa Gutu. Talk or even to Nair, Mr. Sigting MP. I don't know. Punamua Krishua Kapa. Akuna? Okay. Thank you. Akini, wherever he is, I'm more of my information in Gambia to again, you're more over you. Problem day. We are going to Mambayaka. I see a Krishua. I don't know, Mheshimiwa Ogure, I'm having a lot of pressure. Family Onyango, Mheshimiwa Mwansibale Gaiga, the pastor, all leaders, and Waminto Mwensi, na wakua ni mbiya mole, litanga ni chengoro kwa Rael, Otundo, Kurunyalibari, omo mnuri ukulie kero kukyoko gaba na kwa 2022. Ndete kwa teba, litanga nwana igugule mwa kwa nile
engineer yango that to appreciate that era ngo kole binto byonsi omo engineer and ngo kora farming go bale go support binto byonsi go to tum sagara maya igasi ayo kolire ara arebuya nande to go sagere familia maya ya saba konye nanda wasisi ni kwa kila njia kwa hivyo tuwaombea mema mwa kwa hivyo mwete kwa tu sisi ni familia hiyo ya saba sisi ni mbiya mwano sana mwema etenga hapa angina bono mwate obo gavana obo deputy, obo speaker obo deputy speaker, obo chairman kwe board, obo county secretary na wakaka kaboka wano 2022 tuwate vile tuta itetome mix wakaka babo naba angina baro wano mbako babo wanyo ntoko kuli kikerogo that is why nanchi naso kire kwa niyaba yaba angina nanchi duwa nene kerogo yekyo marone ngasi yomo ngina nero mungu chukokorua kiyangu mungu nene roko boye minto vya kungu na incorruption ya kea ingombo vina ate vile ingombo mbora nche mungu atesie na abasa vengama ya ya saba sisi ni kwa kila njia niya mono sana kwa ita vile mwita vile. Oh, thank you. Chibu njamana soko ngali waga. Kwa ndo wa mintuma ikire gaa ya sekoro usi yengima. Na kenye yengima. Gongo tena ya kote wanga pole. Tuwa siriri esiro. Panyali toke ndira akonga. Lakini ye siro ya ruro ororo. Ntuma nyetiri toke liko sendikeli ame. Mpego cha gocha. Kwa tuwa wete ngandikeli uwe. Iko aki ase family yung ako nyango panto ba minto ba iribane yung katawang apole na hindi pole na puno mga kira abanggega mga chago pay respect ase mga ako nyango mga nyang akurwaya mga choge na era kong yung tutugegete kwa tuwali robo ba iko aki to sabere si makogen. Iko uyetele ni tukoli yomu kwa kusi yomu kwa kabuno yabarimu mumanyete mchina nsirete karona kete parlament hata angana linta wateve senyoyena maguya maguta akasoy okoboko kwa hata angana kwa seyo maguta bachira parlament kwa hata angana piyamono parima ikraiga moleme okoli ya siyae ngia yu garenge rida. Lakini tateni nefiyato mwili wachumbe, koroho wachumbe. Kikaya kero muna arara, mtati na ara, nga ninta geto wachumbe wa soko gavana. Siye se kuwa veta. I'm doing consultation. Tingo chikoboli wako gambi, mwanyi mwara nge permission. Mwale mwure naisa ini. Ura gambe. Kose nga ki. Kiko kakti yamba sangera maya, Nainje kambe kwa kumu kwa evaluation, mwana kusiningi saini. Thank you. Liyama na sako. Liyama. Gata vile mba ato patangale. Tinta kati kweba county government isi kota patale. Wherever you are, can you stand up? County government. Mkama akuna. Ae, daktari, kuja uange kwa niyapa ya county government. Icho no manyagitario mayo oyo sirire ntata moke nara kobo manyagitario nitaliere mochoke bati oyo tigere likana bwana David na bantu bonspi at this time in point morene kapatikaro oyo kore likana na bwana karo nyasa atako bakonya bali ndi family kusonga alikimo wocho oro kusonga nyakita ali ali get your edge level 6 naonde pora anyore I'm an assist you no mbiyande sana soko kwa biyemono daktari eke toke teke na ki ichapu ne
Mask. Thank you. Zadok Museti, Directorate of Agriculture, Livestock and Fisheries, Jena Kwane Atrikiti Anese Family, Ase Peter and Paul. Kiyamono, Kole Kofangi. Kiyamono. God is good. God is good. All the time. Kwa majina mina ito Robert Nyabuto, Achie Nyamwega. It's a legacy, Yawa Macho, Tobakian. When Yapa Yasari, Tanti, Ntengurku, Apelma, Family Mwaka Onyango, Mwaka Onyango, Mbaska, Nata, Rasan. Kiagramo Neronte, Mua Kirishega, Tarianga, Biamono, Tigatolete, Muchibo Suitu, Wilfred Lianga, Chief Officer, PC County Government, Culture. Basi, Nemche, Avaduan, Tigante, Pamarieta, Mayua, Ongoroqua, Wilfred Lianga, City and Moon. So, on behalf of the Serikali ya Kisii County, nitawapa pole sana aso usiri mwako wa unyani. Kwa hivyo, ndongero mwenyekiti ya kuwa na maana. Ase Kisii yetu, obo hiyo ngukuru korona, ebo ichire, nwaneri, ebi tanagire ya nusonge biye na tepi. Jena nako watelina meke mas. Asante. Hiyo ndio timu inatoka tunatoka nao kwa Kamega. Braisa Kuketi. Nataka kushukuru timu hiyo ya Kamega maana waliweza kufanya kazi nzuri at short notice na mpaka mzee ameweza kufika nyumbani. Mzee alikuwa mpendo kwa wote maana alifanya kazi kanisa kwa Kamega. Vizuri sana. Mpaka tulipo mmeona timu kubwa imeweza kufika hapa. Hapa kuna kanisa lile mzee alikuwa anashiriki, kanisa la Malemba, wamewakilishwa hapa. Na pia kuna wazee wale ambao wameongea tayari. Na wote kwa pamoja nasema ni asante kwa kufika. Wakati huu tutachukua muda, naomba mchungaji wa area hii aweze kusimama ili aweze kukaribisha mchungaji wetu ili aweze kuleta neno. Tukichua kwamba pale tumetoka ni mbali, tuliamka saa 10 usiku na hebu ni wasalimie, tusalimiane. Kwa mwalimu Yesu Kristo tunashukuru kila mmoja ambaye alikuja kwa shughuli hii. Ana Biblia inasema ni vizuri uende kwa nyumba ambayo iko na
ni vizuri uende kwa mashisi baada ya kuenda kwa sherehe. Hivyo sasa tunataka kukaribisha wazee wote wa makanisa ambao wako katika mkutano. Hebu msimame tuweze kuwasalimia wazee wa makanisa wote ambao wako hapa. Elders in the meeting, kindly, can you wave from wherever you are? Thank you very much, and may God bless you. I am informed that the field president, ambaye ni mwenyekiti wetu kutoka South East Kenya Field, Pastor Omwange, ameingia kabla ya mnenaji aikuje. Thank you for the correction. Ni Pastor Stephen Nairenge, ambaye ni secretary wa South East Kenya Field. Hebu Pastor, kama uko karibu, ukuje ufanye ombi, kisha tupeane Pastor Lucas, ambaye amekuwa akichunga msee huko Kakamega. Pastor, kuja pande. Pastor, uje ufanye ombi, ili Pastor Lucas achukue kipaza sauti. Atuletee mnenaji wa siku. I want to kindly ask you all that you should not go, because I'm sure the program will be very brief. Pastor, just a word and then you pray as you usher in Pastor Lucas. Thank you. Asante sana, Pastor Jared, kwa niaba ya kanisa letu la Seventh-day Adventist Church South East Kenya Field, ningelipenda kusema pole sana kwa ajili ya mzee kulala. Ningelipenda tu kusema jambo. Marafiki na wandugu wa mzee, ninawasalimia katika jina la Yesu, hamjambo. Poleni sana kwa nimeenda mahali pengine. Natanga leo ni nyingi, nikasema lazima nikuja hapa kwa ajili ya kumwaga mzee huyu wanyangu. Sisi tukiwa wadogo tulikuwa tunapita hapa. Na tulikuwa tunapita hapa tukiwa wadogo, tukienda Magina High School, tukienda shule pale, wakati wa mfua tunaya kwa baba ya Onyango. Ninakumbuka siku moja Onyango alinisindikisa kwa gari yake wakati nchi ilipokuwa mbaya. Onyango akanisindikisa akanifikisha kwangu nyumbani. Nikasema asanti. Huyu mzee alikolala, nilikuwa nimeelezwa na mzee wa kanisa anaitwa Kuina kwamba mzee amelala. Na nikasema kwamba ni heri kuanza vibaya lakini umalize vizuri. Bwana asifiwe sana. It is so good to start bad but finish vizuri. Safari ya Onyango yeye hakukuwa Mkristo hapo awali, lakini alimaliza vizuri. Alipobatizwa nilimshukuru Mwenyezi Mungu. I thank God because of this mzee kwa kazi nzuri na vile alivyokuwa ametupatia sehemu ambayo tutakaa camp meetings hapa nasi kama field. Kwa niaba ya field ya South East ninasema asanti. Familia hiyo na Mungu awabariki na neema ya Bwana iwe pamoja nanyi. Start atokianza vibaya maliza vizuri. Asante sana, Mungu awe pamoja nanyi. Barikiwe familia ya Onyango, mfuate mahali ambapo Onyango ameacha. Ameacha nyinyi kwa mikono safi ya Yesu Kristo. Asante, neema ya Bwana iwe pamoja nanyi. Na mbarikiwe kanisa la Kiango Main, vile ambao amepatia sisi mahali ambapo tunaabudia Mwenyezi Mungu mwaka baada ya mwaka, mwezi baada ya mwezi, tukiwangojea Yesu Kristo akirudi mara ya pili. Mungu nawabariki sana na neema ya Bwana iwe pamoja nanyi. Namkaribisha pasa.
namkaribisha mchungaji huyu aweze kutuletea ujumbe neno la Mungu. Amsho. Amen. Asante sana. Before Pastor Walker come, kuna wachungaji wengine ambao wako pamoja nasi ambao waliokuja kuomboleza mzee huyu. Tafadhali wachungaji wa tabaka mbalimbali, wa dini tofauti, tafadhali simama pastors. Songa tu mbele, songa mbele. You are very important people, leading our people in faith. Thank you very much, Pastor. Yeye alikuwa hapa. Thank you, Pastor. May God bless you so much. Na mwenye, asante sana. Sasa tunaomba kwa unyenyekevu, tusimame na utoe kofia, tupate maombi. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, tena mtakatifu Baba, uishie juu mbinguni. Asanti na asante kwa ajili ya miaka ambayo umempatia mzee wetu Onyango. Tunaomba Bwana, ebu na uwe pamoja na familia yake. Ebu neema yako Baba iwe juu yao. Na muovu shetani akitaka kuharibu familia, tuletea ujumbe wa neno lako. Ninaomba Bwana uwe pamoja naye. Na neno hili lipate nafasi katika ndani ya mioyo yetu. Kwa ajili tunaomba katika jina safi la Yesu Kristo aliye mwokozi wetu, na kila mmoja aseme amen. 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 Pasta karibu. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Tunashukuru Mungu kwa mapenzi yake kutupa siku ya leo. Na kwa ufupi sana, kwa sababu hali ya anga inaonekana mvua inakuja. Na pia tunapokuwa hapa, wale tunatoka Kakamega, kuna curfew. Na sehemu zingine curfew ya jioni inakuwa very strict. Therefore we want to do very fast so that we can go. Tupatie nafasi nyingine ili tuweze kufika manyumbani vizuri. Kwa wakati huu, kwa njia ya kipekee, nikubarie niweze kutambua ma district yale ya Kakamega ambao waliweza kuja kwa haraka sana. Pamoja nasi tuko na district ya Sigirai, iko katika Kakamega County, Kakamega Town. Tuko na district ya Maraba. Ebu wale washiriki wa Sigirai, Sigirai wale mpo hapa. Sigirai. Yes, thank you so much washiriki wa Sigirai. Asanteni sana district. Maraba district. Maraba wale mmefika wa Maraba. Thank you. God bless you. Washiriki wa Harmony. Tunashukuru tuko na elder wa Harmony. Harmony Church. Huko ndipo John, kijana mkubwa wa familia hii, anahudhuria ama anaabudu Mungu. Mzee yuko hapa, enda ibu simama na mama pastor. Tafadhali ni simama. Mrs. Pastor. Oh, all of them they have gone down. Kwa wakati huu, oh, thank you so much. That is Mrs. Pastor. Tumaita Seli Ogirianka. Dr. Mbati, ebu tusalimie ndugu yangu. Kwa wakati huu, ninaomba wale wametoka Kakamega District, asa ho. Hiyo ndio kwa mega, ndugo mbati uweze kusalimu. Wase wale wa kanisa la Malemba ambao wametunza mzee umbali huu, mzee Mati Shabaya na mama Abigail, mzee Roti, ebu simama tafadhali. Asanteni sana. Sitaki kuwapatia nafasi kwa sababu ya saa.
Ile tu nitasema kwamba mzee alikuwa wa msaada mkubwa katika kanisa ile ya Kakamega. And I want to tell you, abandama minto, abandama minto, igaiga tuwa kolega siyanyasae, especially abandama minto work in this. Sehemu ile ya Western ambao wengine wetu tuko, ti pamoja na mke wake, there are people who spearheaded the growth of the church in Kakamega town and the rest of Kakamega, kutoka district moja, baka sasa tuko na district karibu tatu, tano, katika mji wa Kakamega. Huo, mama yenu waliwapatia, you know it very well, because when we write the history, our first elder was saying something about your mother. When he was looking, there is one of our mzee who was writing the history of the Seventh-day Adventist Church in Kakamega. And when he was looking at it and writing, he found the name of your mother, who was very instrumental to the growth of the church in Kakamega. So we challenge you, wherever you are, plant the church of God and let us worship God ili Mungu aweze kuonekana na pia atawabariki. Lastly, kama mchungaji wake, ndipo niite pastor anayeenda kuhubiri, anaitwa Pastor Sami Pakasa. Pastor Sami Pakasa alikuwa ni pastor wa mzee. Before mimi nikuje, nimekuwa Kakamega, na mimi ni Mumias before, na wale watu wa KTDA nataka ni waunge mkono. Asante kwa kuweza kumpatia ndugu yetu Pita. Ninajua taongoza. Mimi nimekuwa pasta wa If That He Will Do. All we want to do about the ministry of Jesus. Asetinse tigaso wango, na nchere na ngeri pasta summit. Iko katika sehemu ya Northwest Conference. Mchungaji Pakasa ni baba yangu wa kiimani, pamoja na pasta ambaye ametoka na wale wengine. Mungu awabariki kwa kututunza vizuri. Ni wangapi pamoja nami tunakubalia Pastor Sami Pakasa? Mimi nitafanya sehemu ya kutoa sadaka ile ya Covenant Church, tunashikiliana. We support one another, we team work to the glory of God's work. Asanteni sana, karibuni sana mtugai. Wapendwa wa baba, katika jina la Yesu ningependa kuwasalimu. Bwana asifiwe. Ninaposimama hapa ningependa kuwakumbusha kwamba si uchungaji tu, pia nilisomea elimu. Important things first. Point ya pili ni kwamba if you are looking for something, unataka hicho kitu, unataka kuwa kiani, anza kuwa hicho kitu kabla ufike pale. I'm not a politician. Lakini ninalo sema ni kwamba kama unatafuta ubunge, anza mpaka tukuone. Hivyo ndivyo imeandikwa katika Biblia kwamba mzee wa kanisa, watu wanaona mpaka wanashuhudia kwamba huyu mtu anahitaji kuwa mzee wa kanisa. Kwa hivyo if you are looking for anything like that, may we see it in your life, in your activities, katika yote. Usitafute kitu ambacho hatuoni. Jambo la tatu, hawa ambao wamekaa, kwingine niliwaambia kwamba hawa ambao wamekaa, they are the most important people before waheshimiwa. Mkitaka mnipige mawe. Hawa ambao wamekaa hawa, nilikuwa kwingine wakawa wanasema mheshimiwa the most important, lakini hawa the most important. La mwisho, kwa sababu mvua imeanza, katika Ufunuo 14:13 inasema heri wafao katika Bwana tangu sasa.